وصلى بالناس أكا وصلي شواتو ثم صعد المنبر كيشي أكا بند منبر فحمد الله وأثنى عليه أكم سفية الله كيشا أكم حميد الله كيشا أكم سفية الله ثم قال كيشا أكا سيما أما بعد كيونغوسي ساسا أنا زنغمزة نرياواكي أنا زنغمزة نرياواكي وهو مشاكوا رياواكي تياري wameshakuwa watu wake sasa watumia wazee wa mji. Hapo ndo tunapata faida ya kwamba wazee wa mji wana nafasi, wazee wa mji wana nafasi. Yani wewe ukienda mahala popote katika mambo yako ya aina yoyote, basi lau kama jambo lako litapitia kwa wale wazee wa mji, basi jambo lako litapita kwa ipesi. Kwa hiyo wazee wa mji wana nafasi. Na mnaona hapa namna wazee wa mji walivyomsaidia Ubaidullah ibn Ziyad. Yaani kweli kabisa ya kwamba Ubaidullah ibn Ziyad alibebwa na wazee wa mji wa Kufa, ndio waliombeba. Lakini hakuwa na uwezo wowote wa kuweza kuhimili ule mji, hakuwa na uwezo huo. Lakini wazee wenyewe hao wakiamua kugeuka, ushaelewa, wanakuumiza vibaya sana, kama vile walivyomgeuka nani, Muslim ibn Aqil. Kwa hiyo wazee wa mji wana nafasi ya kuliharibu jambo, na wazee wa mji wana nafasi ya kulitengeneza nini, jambo. Bas akapanda katika mimbari yake baada ya swala ya Isha, akasema inna ibn Aqil, hakika ibn Aqil as-safih, ni mtu mpumbavu, al-jahil, tena mjinga, qad ata ma qad raaitum min al-khilaf wash-shiqaq, amekuja na yale ambao nyinyi mmeyaona katika khilafu na mpasuko. Jamaa ibn Aqil alikuwa nani kwa hao watu wa huwa ni kiongozi wao, alikuwa ni kiongozi wao, na wao ndio waliomuita, na wao ndio waliompokea, wakampatia bai'a, wakamkusanyia silaha, wakatoka naye jioni yake, hiyo siku hiyo swala ya Isha, jioni yake walitoka naye pamoja kwa ajili ya kumpiga Ubaidullah ibn Ziyad. Huyu Ubaidullah ibn Ziyad akawatumia wazee wa mji, wakamgeuka Muslim, wakaachana na Muslim, hivi sasa wameungana na nani, na Ubaidullah ibn Ziyad. Ubaidullah anapata nguvu ya kumsema Muslim kwa ubaya, kwamba Muslim ni mtu mpumbavu, ni mtu mjinga, amekuja na lile ambalo nyinyi mmeliona katika khilafu na mpasuko. Sasa akasema hivi, فبرئت ذمة الله, ذمة يا الله إمتكسك من رجل قمت يوتي وجدناه في داره, تتمكوت مسلم katika nyumba yake. Yoyote ambaye anajua Muslim yuko nyumbani kwake lazima aje hapa. Ina maana sasa hapo ni amri ya amiri jeshi mkuu, sababu mji mzima umeshongana na yeye. Kwa hiyo dhima ya Allah imetakasika kwa mtu ambaye tutamkuta Muslim yupo kwenye nyumba yake. Wa man jaa bihi falahu diyatuhu, na atakayekuja na Muslim ana yeye malipo yake, atapata zawadi nono, atapata dia. Kamtafuteni Muslim, yani Muslim lazima akamatwe. Muslim atafutwe, lazima akamatwe, sababu ni usiku. Hata kama Muslim ataamua kutoroka, sawa, hawezi kutoka saizi usiku, atasubiri papambazuke tu, alafu yeye ni mgeni katika huu mji, haujui, hana mwenyeji katika huu mji. Kisha akasema wattaqullah ibadallah, mcheni Allah enye waja wa Allah, walzimu ta'atakum, na lazimianeni na ta'a yenu, wabai'atakum, na bai'a yenu. Bai'a gani tena? Bai'a ipi? Bai'a hii mpya ya Ubaidullah ibn Ziyad, si ndio?
ile bai'a ya Muslim, ile shaitoa kabisa zamani. So alimwambia, sisi lam nakhla yada ta'a, sisi hatujatoa mkono wa utiifu, wewe tunakuzingatia, wewe ndo amiri wetu. Kwa hiyo lazimieni na taa ya kiongozi wenu, wala yataj'alu ala anfusikum sabila, wala msijalie kwenye nafsi zenu njia ya maangamivu. Msijitafutie matatizo. Kisha akasema ya Husain ibn Numair. Hapo Ubaidullah ni mtu mwingine tena hapo. Sawa? Ina maana sasa lazima afanye juu na chini, madam ameshapata nguvu kutoka kwa hawa watu wa mji wa Kufa, lazima atumie ile nafasi. Kwa hiyo ameshabadilika, ni mtu mwingine kabisa. Akasema ya Husain ibn Numair, we Husain ibn Numair, thakilatka ummuk, akukose mama yako. Yani hili jambo nitakalokuambia hili lilivyokuwa zito, ni afadhali ukose mama yako akukose wewe kuliko kukosa na hili jambo. Hili jambo ni zito, akukose wewe mama yako. In da'a babu sakatin min sukakil Kufa, sawa, kupotea mlango wa sehemu katika sehemu za mji wa Kufa, kwa sababu hili miji ya zamani ilikuwa ina milango, sawa, kwa maana kuna sehemu za kuingia na kuna sehemu za kutokea. Kila miji lazima kuwa kuna ngome na kuna milango. Sasa ikiwa itapotea sehemu yoyote, ukipotea indaa babu sakatin min sukakil Kufa, ikiwa utapotea mlango wote ya sehemu katika sehemu za mji wa Kufa, au kharaja hadha rajulu, au akatoka huyu mtu, walam taatini bihi, na hujaniletea, haujaniletea mtu huyu. Yani kwa maana pambana utakavyopambana, pambana utakavyo pambana, hakikisha Muslim anakamatwa analetwa hapa. Waqad sallattuka ala duwari ahli al-Kufa, na kwa hakika nimekupatia uongozi, nimekusalitisha wewe, nimekupatia madaraka, nimekupatia mamlaka juu ya nyumba zote za mji wa Kufa, ziangalie. Fab'ath marasida ala ahli sikaki, tuma waangalizi, wachunguzaji, walinzi katika zile sehemu mbalimbali za mji wa Kufa. Wa asbih ghadan, na kesho uamke, fastabiri duar, tafuta habari katika nyumba, wajus, napeleka waangalizi khilalaha, katika sehemu za hizo nyumba, hatta taatiani bihadha rajul, mpaka uniletee mimi huyu mtu. Mpaka uniletee mimi huyu mtu. Wa kana al-Husayn ibn Numair ala shuratihi wa huwa min bani Tamim, na alikuwa Husayn ibn Numair katika askari wake, na yeye ni katika banu Tamim. Baada ya hapo tayari usiku ulikuwa umeshaingia. Thumma dakhala ibn Ziyad al-Qasra, kisha ibn Ziyad akaingia katika kasri. Wa qad aqada li Amri ibn Huraith, na kwa hakika ameweka kwa Amru ibn Huraith rayatan, bendera. Wa amarahu ala nnas, na akampatia uongozi kwa watu. Yule kampatia uongozi nyumba zote za Kufa zisimamie, sawa, afanye uchunguzi, atembee katika nyumba, ajuli, atafute habari, apeleke majasusi, waangalizi, hakikisha kwamba lazima apate habari za Muslim, na Muslim lazima akamatwe. Na huyu akamtawalisha kwa watu, kwamba wasimamie hawa watu hawa. Falamma asbaha, alipoamka asubuhi, nani sasa? Ubaidullah ibn Ziyad majalasa majlisahu, akakaa kwenye kikao chake. Wa adhina linnasi, na akatoa ruhusa kwa watu. Fadakhalu alayhi, wakaingia kwake. Kwa maana Ubaidullah ibn Ziyad akaenda zake kulala, tayari amshampatia Husain ibn Numairi kazi, sawa, ya kufuatilia habari za Muslim, na akampatia Amru ibn Huraithi kazi ya kuwasimamia watu.
Sasa kesho yake sasa. Ina maana kesho Ubaidullah anamka asubuhi anataka aletewe habari. Bas ndio kilichopo hapo. Anataka aletewe habari. Na hawa watu hawa ole wao Muslim aondoke katika mji wa Kufa alafu yeye hakufanikiwa kumkamata. Watajuta hawa. Sasa falamma asbaha alipoamka asubuhi jalasa majlisahu alikaa kikoni kikao chake wa adhina linnas na akatoa ruhusa kwa watu fadakhalu alayhi wakaingia wa aqbala Muhammad ibn al-Ash'ath na akaja au akaelekea Muhammad ibn al-Ash'ath faqala akasema Ubaidullah kumwambia Muhammad ibn al-Ash'ath marhaban karibu biman la yustaghashu wala yuttahamu karibu kwa yule ambaye hadhaniwi dhana mbaya wala hadanganywi kwa kufanywa ghish. Nani huyo? Karibu, anamwambia Muhammad ibn al-Ash'ath, karibu kwa mtu ambaye la yustaghashu, hadanganywi kwa kufanywa ghish, wala yutahamu wala hatumi wala hatuhumiwi. Yeye ndo hadanganywi sawa kwa kumfanyia ghish, yani huwezi kumfanyia ghish yote ukamdanganya, wala vile vile si mtu mwenye kutuhumiwa. Thumma aq'adahu ila jambi, kisha akamweka katika upande wake katika pembezoni mwake. Ajlasahu ila jambi aq'adahu, akamkalisha yeye ila jambihi pembezoni mwake. Huyu Muhammad ibn al-Ash'ath mnamkumbuka? Eh, Muhammad ibn al-Ash'ath ndiye aliyetumwa sawa kwenda kumleta Muslim ibn Aqil. Muhammad ibn al-Ash'ath ni katika watu watano sawa waliotolewa na Ubaidullah ibn Ziyad waende kuwashawishi watu waachane na Muslim ibn Aqil. Ni mtu tayari ameshakuwa na nini, na nafasi. Kwa asubuhi tu yeye anakuna zake wapi? Kwa khalifa ikulu, kuna kupata vitu huko. Kwa hiyo tayari yeye ameshaweka utaratibu ya kwamba yeye anapokuwa pale nyumbani kwake katika kasri lake, wazee wa mji wa Kufa hawatakiwi kukauka pale, lazima wawepo.